What's up, everybody? Welcome back to my channel. My name is Diana Bahati, and today, guys, as you can see, look, imeweza mbaya. So guys, this entire look has been inspired by my one and only hubby, Bahati Kenya, my bubu kiri, my sugar pie, my sweet honey, my everything, sugar, spice, and yeah. So wase, welcome back to another cook and reveal show, and today's show is going to be very, very interesting. So I'm going to be showing you a bit of behind the scenes, what goes through behind when we do the final, when we get to the final look. So keep it here and yeah, subscribe. Okay, let's go, guys. Sasa hivi bado ndo nakumbuka kuvaa wig. Sasa hivi ndo nakumbuka kupaka kalisi. Sasa ndio una slay. Alafu na nimeshinda kuchanganyikiwa. Mimi hata nilisahau. Mimi sasa kutangana heels. Are you serious? Yeah. Ni mbaya help so tupambao. So tupambao vipi? Mimi niliona tugi juzi. Alikuwa mkubwa. Tugi ni mso. Guy, alikuwa mrefu kama babake.
ni jeans. Basi naipa tuliacha. I'm not sure if you're ready. Ukiachia hapo, you have a full unit hapo, mom, dad. The first week ulikuwa unalia. Hata I was like, yeah, hata mimi. Alafu ukasema ulikuwa na tears of joy. Mimi nilikuwa na tears of depression. Nilikuwa joy, but nilikuwa ile happy ile inakupata zile za oh nilikuwa na ball nilikuwa unajua nilikuwa natembea tu na ball tumbo kubwa ndio hata kamefika kama top eh unaona sasa mtu nikaa so mimi nilikuwa na depression to it's my first time nilipata postpartum depression for real hey. Imagine me was losing it nilikuwa nimegain weight unakumbuka hey, nilikuwa jana nilikuwa na 10 over 10 the song. I know. See, look at your hair. Hey, but hey, what is real? You need to have real. Hey, I'm ready to furan a mafua kubwa. I like to enjoy your time, Baha. I couldn't to enjoy anything about parenthood. I know. Yeah. And after you were in a kufananga tu na off guard. In a kufananga tu off guard. I'm sure even with Majesty is different, bad. Majesty imekuwa better. Imekuwa better, but then imekuwa na support system. Always is a manika have. I love to think. But happy I may grow kuona. It's ni teamwork. Yeah. Unaelewa, akiniachia. Yeah. Alafu I didn't have the best nanny. Yeah. Niko na mtoi analiosiku bahana ingia 12, 1. Eh. My nanny ndo amefunza tu kipi. Nani ndo yetu. Ndo amemfunza kuenda kwa poti. Eh. Ni everything napatanga tu kuli happen. Kuli happen. Eh. Okay, but it's not easy. Kulea. Kulea is not easy. Bas Chibush. Njugusha kwa fiti, lakini njua kwa team. Ha? Njua kwa team? Team kimani, njugushu kuhinze. Sijina hake mahali. Uongo! Mm-mm! Halisi njugona? My friend. Njugona? Iyo lazima ufina. Baka channel ni njugush? No. Channel ni njugush. Njugush ndio character. Is the name. Character. Oh. So yeye ni team of kimani. So mnafutakio njugush? Actually, I'm saying that you don't have to be able to do it. But you can sell it. Eh? Nikona Deniaho. Let's go to Deniaho. Eh? Yeah, I think I'm going to be home na two gear, I'm going to be able to do it. Mm. Ndakuwa nasema, I'm looking for an apartment with a hood, a kitchen that has watanikoma. Mwana kabisa. Ever since 10 days. Mato tu nakuanga tu imeweza. Siwe ulikuwa among the first wa kwanza Daisy makeup. But wale watu nipata kwa industry li akina Mudoni, Sunshine, Drama, walikuwa Jamba. Au ndo wali ni inspire manze. Kwa kwa ofisi kengine na ingi online ona Mudoni na Nesli na sema au kuna do makeup your time? Kuna do? I was employed in some office hapo hivi. Kakuza magari, tracking, hizo vitu zote. So nikiwa tu kwa hiyo job. Why the you transfer kwa tunaongea una inspire watu. You know watu wanajua. Kwa tu utakapojua tu story. Mali umetoka. Ukipata hiyo confidence tutafanya fanya. Imagine fanya. Imagine kuna mzee kwa mahali sahihi anataka kufanya. Akinapatanga watu kwa DM, please tell us your story. We want to know how you made it. How did you succeed? Nini vitu? Mika unaza YouTube ama nini, you should start with that. That should be the first video. Let people know you.
tusongeshe nyumba hivi. Pangu mimi niko akimia mtanieka kwa hiyo. Hawezi fikia hata ya mama hata ukasema huko. Sifikia mama hapo za kona matiti but me so. Matiti tu ndio tofauti yangu na mimba jipa. Matiti na mimba peke. Unamkanga unamkanga usiku kumbembeleza. Akiwa amelala abembeleza mtoto. Mtoto wa mka once kukunywa maziwa. Naamka namwekea bottle namfika narudi kulala. Ati wow! Ati wow! Mimi has a different story. Mimi na nadongeza hapa tukitoka. Mimi najua kenye nataka tufanye. Naweza taka tufanye. Kwa CCTV. Kwa CCTV. Tuone Mili na mtoto. Tumuone na mtoto. Acha nikwambie. Leo hii ukisema eti kwa sababu na shoot. Kama mtu ana shoot yango akidrive. Kama mimi watu sema Mili atadrive. Because most of the time, nitashutiwa nikidrive. Kwa nini? Kwa sababu nitakuwa na drive. Mimi nitashutiwa na mtoto kwa nini? Kwa sababu nakuwa na mtoto. Very simple. Mimi fanya hivi. Mimi fanya hivi, ondoka tu wiki moja. Si ndio? Hata kupigia simu. Toka 3 weeks. Wacha. Wacha wapi? Ah, mimi ni nyenye kwa nini? Mimi ni copy. Mimi ni
Georgie, Missy Oko. Let you feel touched. You really don't feel touched. When? ukinichezea hiyo game utatii. Unaona made watakwambia hivyo na pia wao. Mother's Day Unaona vile ana enjoy hiyo anafanya kazi? Pia ana enjoy gimatunda. So asiwaingize box. Eh. Ana enjoy. Ana enjoy. Yeye anakuanga hapo hata yeye kai pressure tu. Eh. Simuone hapo. Ananiambia na love usijisumbue. Prepare for father's dinner. Mimi naambia tu ti, "Boy, ulifanya nini mother sakuna?" Sasa unangoja nini? Eh, hiyo ni rahisi usa. Mimi nilifanya kitu mother's day. That's the difference. Then unakumbuka Mother's Day the day before. Eh? Unakumbuka siri ya Mother's Day the day before. Eh, nakumbuka. Nakumbuka imagine. Alafu mimi nilikuwa, mean this is my first Father's Day. Changamka mami. Wacha kwa. Ama dem kama Morgan alikuja 18 years ago. Wow, Baha amekuwa father for so long. Baha. Baha hatuwezi kuita eti happy Father's Day. Wewe ni kukaza. Sawa. Mbona utaki kuchukua? Kaka, 1 minute.
just a short one. Okay. Mm-hmm. Yeah. Again, we are doing my video. Huo ni demo akabiwa Jesus. Na nishampiga pete na nikampatia ni mtoto. Huo ni jipigetie pete like this. Okay, love. Mimi na nilisa unavanga pete. Na utakuwa kwa nini video bila pete? Mbona unanijisha? You've been walking around like a single lady. Kati yako wapi? Where is your ring? Nilitoa inanifinya. That's what I'm telling her. No, but she's such a kikuyu. Ataki hata tuingie kwa account tununue ring. Anasema kwanza tutafute. Oh, ni Snapchat. Eti tutafute her mali ata settle. Ndosea anasema mara yako na boss, mara yako na mtoto, mara ananyonywa. Hajui body yake ni kitu gani. Manze, baba phone. Sana ngoja hapa kwa budi yake. Hey, but mazi niko sawa. The baby is still young. What's your pressure? Manze. Manze, ya nenda kuzungana ni manze. Hey, no, mtoto yaani huko. Ipo sasa. Shot video. Ungemwekea wani. Hii ni asnaka tu. Alafu, wewe uli lose weight. How long did it take you to do what? To lose your baby fat? After hapo, nikaenda salon, jioni, so kupata time, leo ndio nimeamkia hii. Na unafeel aje after hizo? Feel poor. Feel poor, but the first thing I couldn't even walk. Hata mtu, hata madness tu kunishika tu hivi. Unakagonga kodi. Hapana. Kaa huko. But I feel poor, like naona results. Wacha niseme hivyo. Ukiona results. Kitu inakumake, una give up ni una work out. But you feel workout results zake waga slow. Ni slow. But diet waga faster. Wow. Manze ni. Kwa married na mtu mwingine. Ange beat. Ange beat. Unga kwa chini ya maji. Udema angeolewa na mtu mwingine ange chapa huko. Singe chapa mbaya. Unge beat love. No, it's not a boy. Weka biko vile uko juu. Si hata mimi ni juu yake. Hata mimi ni juu. Unaonyesha kitu kingine. So tunge beat. Unaonyesha hata hii kufanya ni beat. Unajua alikuwa anasema eti in case angeolewa na mimi, angeolewa na kibudesco kiko na do. Mimi hebu ambia kadi. Happiness. Alikuwa anaona tunaona akibai ma Range Rover nini. Sasa niko hapa namnunulia baiskeli. But sahi, unachukua na simu yangu, unachatadi na watu, unawambia, hi, it's Kabi. Really? The freedom! Be happy!
mbakanachatingina mtu nikaa ni mimi mtu anaambia jana unakumbuka tukiongea umeni bibi yangu ungekuwa na depression unaniwatch na kadem kengine wa Jesus unasemaki waga so in love na hiki buda kyangu kikivikaba kina chapa kina lala unajama buda kwanza wakifika late nani walevi ananuka nyama choma no, don't have nyama when you have a kiss this guy. I don't have anything. I'm just saying. When you have a name on the organ, I'm going to keep it. Yes.